But this dress will you trace? That dress is yours. So I don't know what I'm being done. Don't mind this now. No, man, Sasa tukuruhusu nyumba. Unajua tunaweza toka hapa tuwaachie nyumba. Chama utawaacha. Ndamsanuta. Mtawaacha. Hakuna penye mnaenda. Hakuna hakuna. Sasa yenye wote mko na mimba ama huyu msichana. Nani anamtaka kati yenu? Uko na tabia mbaya sana. Nani anataka bwana yangu kati ya wewe na huyu? Ninene mwana huo. Waulile. Ah. Omwana okasa rato mwana omugani. Ninene yo mwana huo siche. Ukiachwa achika madam. Si utafute bwana chama. Hakuna kitu yetu yameachika hapa. Oino jaribu kusema ni ambia huyu bwana yako mwenye unaita huyo bwana. Asikuje kusumbua watoto kwa kichichi. Unasikia? Sio kila kichichi penye napita huyo anasumbua watoto. Msichana hivi nikwambie kama utoke hapa sasa niko na kuchapa tu sasa. Mimi ndoje mimi mwosi sisi nini? Na bwi usiongeleshe bibi yangu hivyo. Na bwi nilikuacha na mama yako. Mama yako aliniambia niachane na wewe. Na hapa na kuelekea mayo. Uko na mimba yangu aje? Mimba ende hii ni mimba ni ya mama yako. Hii ni kisirani ya kila siku. Hii mimba ni ya mama yako. Hii mimba ni ya mama yako. Hapa mwingi. Wacha wanadada waje tuachie mlango. Ufanye huko malaya. Wawa sabunota. Wana gara hobe. Na vitu tukosana. Na bwi kwe. Tukosana. Na bwi ni sio wangi kwa Mungu. Ndile ho. Hapo labo wandile kwise. Yeni ndadi basi. Na tukosana. Hapa hakukaliki. Kana mazidi kupanda kukutaula chikofi wananga. Hakukaliki. Mita kutandika mimi nitakuna msichana tena usijaza na mimi. Ujui mimi natoka leo. Ndeko ni nini? Aleko nini unaambia nani aleko? Na mimi ni muluya mama nitakudoka. Ruka kwa masikio zenu. Wanauka utakuta hapa. Upata kupa. Nitafanya wanauke ukuta hapa. Utatembea kila mtu anakucheka. Ona huyu. Mimi ndo nimekata waya. Sawa sawa. Oho. Cheze na mimi. Ngengengenge. Alijua amefaka leo. Haya bwana. Bora wewe mngati vieta kuwenu. Nife huliano. Nyakunya masa. Nife huliano. Ambao ni akenda tu. Kucha. Kucha. Nani nikikuachia mlango mimi ni mnyonge kwenye unadhani. Ewe. Nitakuwekea mawe ujui mimi ni mjane. Ewe hapo ni mimi. Nitakupasua kichwa wewe. Jaribu. Na kutoka mimi ni mjane. Na sisi ni watu wa Gormaia. Na sio mruya. Na mimi ni mruya. Cheza na mimi wewe ni mruya. Nitakurarua. Rudi huko kwa pale kwenye wamekutoa wewe. Mwanamke mwenye ana nini huyu? Nenda huko.
Nabwi, usiongeleshe mwanamke. Mbona kundi hule ndalani nabwi? Nabwi wandi kula Mungu anaona mwihes.